wanawake wengi tumekuwa na upendo wa kweli. Na kuna msemo unaosema mwanamke akipenda amependa kweli. Na leo nipo hapa kulithibitisha hilo. Wanaume sio kwamba wenyewe hawana upendo, hapana. Lakini ni watu wanaoongoza sana kuwa na michepuko. Na inawezekana umeona viashiria mbalimbali kwamba huyo mwanaume wako anakucheat. Ama umeona yani unaweza ukawa umeona viashiria ama unahisi kwamba huyu mwanaume wangu yawezekana anachepuka, lakini huna uhakika. Mimi leo niko hapa kukuletea dalili ama viashiria vya mwanaume aliyetoka kuchepuka. Sio aliyetoka kuonana na mchepuko, hapana. Aliyetoka kuchepuka siku hiyo hiyo. Utamjuaje? Ndio leo nakuletea hizo dalili. Jamani, kila siku nawasisitizia, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Kwa nini nawaambia msubscribe? Kwa sababu kila ninapoposti vitu kama hivi, uwe wa kwanza kuangalia video. Sio uwe wa kwanza kwenye comment kucomment, hapana. Uwe wa kwanza kuipata video. Naamini hizi video zitasaidia watu na zinasaidia watu. Kwa hiyo subscribe ili uendelee kusaidika na ili uendelee kupata hii elimu. Ni bure kabisa. Cha kufanya ni wewe tu kubonyeza hichi kialama chekundu hapa chini kimeandikwa subscribe. Ukikibonyeza tu hiko utakuwa tayari umesha subscribe. Naitwa Yusta Mgaya. Twendeni moja kwa moja katika dalili hizi za kumtambua mwanaume aliyetoka kuchepuka. Dalili ya kwanza ya mwanaume aliyetoka kuchepuka: ratiba zake zinabadilika. Huyo mtu kama alikuwa kazini anatoka saa 12, ataanza kurudi saa 2 usiku. Ukianza kumuuliza, mbona siku hizi unachelewa kurudi kazini? Ilikuwaga unarudi saa 12, mbona sasa unarudi saa 2 na sio kawaida yako? Atakuwa na excuse nyingi sana. Unajua foleni barabarani zimekuwa saizi ni nyingi sana, yani saizi pale usini kazi pia zimekuwa nyingi mno, yani saizi tukitoka saa 12 ile ambapo ndo tulikuwa tunarudi, lakini saizi tunaingia kwenye kikao cha kuandaa ratiba ya kesho. Kwa hiyo yani mambo yamebanana sana, ndio maana unaona saizi sirudi tena nyumbani ile saa 12 kama nilivyokuaga narudi. Sio kwamba mimi mwenyewe napenda kuchelewa nyumbani, tena mwingine anajidefend sana, yani anasema mimi mwenyewe naipenda sana familia yangu. Unafikiri mimi sitamani kukaa na wewe mke wangu? Lakini ni majukumu na kutafutia pesa mke wangu. Natafuta pesa kwa ajili ya watoto, mkae vizuri, mwishi vizuri. Kwa hiyo yani mke wangu usilalamike, mimi napambana kwa ajili yenu. Anaanza sasa kukufanya wewe uone kwamba yuko busy kwa sababu yenu anawapambania. Ili usidauti, ili usiulize. Sasa huyo mtu anachokuwa nakifanya huo muda, labda alikuwa narudi nyumbani saa 12, ameanza kurudi saa 2 usiku. Ina maana kutokea hiyo saa 12 mpaka saa 2 ni muda ambao anaenda kuonana na mchepuko wake. Na ndo maana sasa anakuambia sasa hivi ratiba zake zimebadilika. Sasa huyu mtu jaribu kuwauliza marafiki zake ambao wanafanya naye kazi. Je, anachokuambia ni kweli? Na sometime marafiki zake hawa mashemeji sio watu wa kuamini sana pia. Wanaweza kukuambia, ni kweli. Waga tunabaki bwana nini, kwa sababu wana tabia kulindana, wanafichiana maovu yao. Na inawezekana hao marafiki zake wanajua kabisa kwamba huyu jamaa anapitiaga wapi, lakini hawawezi wakakwambia. Sasa wewe tafuta ukweli kwa njia yako unayojua wewe mwenyewe. Kwamba kuna nini hapa katikati? Utaelewa.
kwamba huyo mtu anakuchiti. Na huo muda anautumia kwenda kuonana na mchepuko wake. Hmm? Na kuna wengine wakishaambiwa hivyo, unajua mke wangu mimi napambana sana, yani mpaka nimeamua niongeze muda wa ziada wa kufanya kazi ili kusudi tupate pesa nyingi tufanye malengo. Si unajua mimi ninavyokupenda mke wangu, yani maneno matamu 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 anakuambia. Hmm? Anakupamba pale ili umuelewe sasa. Usimshtukie. Na wewe kweli unajaa, unaona eh kweli mume wangu jamani anapambana kwa ajili yetu. Eh, kwa nini sasa mimi nimhisi vibaya? Sijui nini na wewe unaamini. Chunguza, usiamini kitu kabla ya kukichunguza. Chunguza upate ukweli. Huyo mtu anachepuka. Dalili ya pili ya mwanaume anayechepuka. Ikitokea mmeshiriki tendo, anachelewa sana kufika kileleni. Kuna watu mnaweza mkao mmekaa hapo mnajiuliza, sasa inakuwaje? Kwani sikatoka kufanya huko? Sasa anakuwa amechoka na nini? Hapana. Kuchoka tunachoka sisi wanawake. Lakini kwa mwanaume hachoki. Mwanaume anapofanya hichi kitendo ndivyo ambavyo yani ni kama simu unavyocharge. Eh? Yaani ndivyo ambavyo anaongeza nguvu. Ndivyo ambavyo anakuwa na power zaidi. Yaani ni kama anajichochea sasa. Hmm? Kumbuka tofauti sisi wanawake akiwa ametoka kufanya anakuwa amechoka, anaweza akasema najisikia naumwa leo, najisikia vibaya, akatoa visingizio vyote ili mradi tu asishiriki tendo kwa muda mrefu. Kwa sababu sio wanawake tunachoka. Umeona? Lakini kwa hawa wanaume wenyewe hawachoki. Kwa hiyo ikitokea mmeshiriki tendo siku hiyo, utaona anachelewa sana kufika kileleni. Ujue kabisa huyo mtu ametoka kuchepuka. Nawezekana hizi siku nyingine huku alikuwa kishiriki na kuwa tu ile kawaida na nini na nini. Lakini siku hiyo akitoka anakuwa na spidi ya ajabu. Yani ni ya ajabu mpaka utabaki unashangaa. Hau. Ujue kabisa huyo mtu ametoka kuchepuka. Dalili ya tatu ya mwanaume aliyetoka kuchepuka. Zawadi. Huyo mtu akisha toka kuchepuka, hata kama alikuwaga hakuletei zawadi, huyu mtu alikuwaga hakuambiagi maneno matamu matamu. Alikuwa amesha sahau kabisa hata kukuita baby. Hmm? Siku hiyo akitoka kuchepuka, atakuja na vibe. Mke wangu kipenzi. Eh? Baby. Sweetheart. Atakuita majina yote. Atakubebea na zawadi. Wengine hata, yani mtu zawadi ulisha sahau hata alikuletea mwaka gani. Lakini siku ya anabeba zawadi anakuletea. Mke wangu kipenzi, yani leo nimeenda huko, nikaona kaka kitu kazuri, nikasema acha nimnunulie mke wangu, nimletee. Hebu njoo uchukue hii zawadi hapa mama watoto. Eh? Maneno mengi na kuambia sifa kama zote. Kwa nini anafanya hivyo? Anajaribu kufunika uovu wake usionekane. Anafunika. Anajaribu kuonyesha anakupenda. Eh? Mapenzi ya dhati. Yani sasa yani ndo kama vile yani. Eh? Yani ndo ameongezeka kukupenda zaidi. Anafanya hivyo ili usigundue. Usishituke. Na wala usihisi. Kwa hiyo utaona tu. Siku ya nakuja nakwambia kachangamka. Mke wangu kipenzi, chukua hii zawadi mama watoto. Eh, yani nimepita kule nimeona kaka mkoba. Nikasema mke wangu kanamfaa. Mama watoto wangu. Eh, na ulivyokuwa mzuri we mke wangu. Yani ukivaa hapa, ukivaa na kale kagauni kako katakutoa. Utapendeza nakwambia. Eh, nikaona nikubebe bwana aka. We tena unafurahi. Unajua, eh, mume wangu jamani. Leo kaniletea zawadi, kanikumbuka. Eh?
jamani saizi naona ameanza kurudisha upendo sasa, labda alikuwa umeshasahauge hata kuitwa majina mazuri mazuri. Unaona tena mume wangu tena ndo kasharudi kunipenda haswa. Hapana. Mwenzio katoka kuchepuka na anajaribu kufunika maovu yake. Anajaribu kufunika alichotoka kukifanya huko na mchepuko wake. Dalili ya nne ya mwanaume aliyetoka kuchepuka. Hajiamini. Yaani huyu mtu akirudi nyumbani utamuona tu hajiamini amini tu yani. Anakukwepa kwepa hivi ama analeta vistory story. Unajua bwana yani ni mtu ambaye labda we mume wako sio mtu muongeaji, unajua kuna wanaume sio waongeaji na nini. Lakini sikio akija anajitahidi yani kujionyesha kwamba yuko sawa. Yaani nakwambia unajua rafiki yangu bwana, yani nimetoka kule bwana, nilivotoka kule, nimetoka kazini nikapitia kwa rafiki yangu kule bwana. Nilivopitia kule kwake, bwana ile rafiki yangu anachekesha bwana. Yaani anakuletea vistory vistory tu. Ili mradi akuweke sawa ili usishtuke. Yaani anajaribu ku sijui tusemeje yani. Yaani anajaribu yani kujificha ili usimuelewe, ili usitambue. Kwa hiyo sasa mwingine hadi ana overreact. Kwa sababu pale sasa tuseme ana act tu. Kwa sababu sio yeye yani yule original. Ana act kuonekana kila kitu kiko sawa na hakiko sawa. Kwa hiyo huyu mtu kwanza roho huaga inamsuta. Japokuwa usoni na mwili wake anajaribu kulazimisha kuonekana yuko sawa, lakini rohoni moyo wake unamsuta kwa kitu alichotoka kukifanya. Kwa utamuona tu hajiamini amini yani. Unaweza kumuuliza tu jambo hivi, yani bwana na wewe yani ina maana kuniamini? Yani bwana wewe unaniamini bwana mke wangu? Mimi nimekuoa wewe. Si ningeoa watu wengine huko. Mbona nilikuoa wewe mke wangu? Nitakiwa niamini bwana. Si ni nini? Hajiamini kwa kile alichotoka kukifanya. Anakijua na roho yake inamsuta. Na sometime ukimkazia sana macho huyu mtu wakati anaongea, sijui nimetoka kwa rafiki yangu, sijui nimechelewa, tulikuwa ofisini au nimechelewa kwenye kazi, maana sio wote wameajiriwa kwenye ofisi, wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa sehemu mbalimbali tofauti tofauti, sio tu ofisini. Kwa hiyo yani atakuwa na hizo excuse. Kwa hiyo ukimkazia macho utaona anakwepa kwepa, anakwepesha macho. Jamani, mtu yote yule muongo ukimkazia macho anaona aibu. Hawezi, mtu ukimkazia macho utagundua tu kuna kitu hakiko sawa. Macho hayadanganyi. Kwa sababu macho ni mlango wa nafsi. Kwa hiyo ukimkazia sana macho utaona mwingine anacheka. Mbona naona niangalia sana sasa jamani? Yaani mke wangu bwana wewe. Sasa ananiangalia hivyo, anakopesha kopesha macho. Kwa sababu anajua alichotoka kukifanya siku hiyo. Na anajaribu kuficha ili usimgundue. Kwa hiyo ukiwa makini na macho yake utagundua jambo. Dalili ya tano ya mwanaume aliyetoka kuchepuka. Harufu. Harufu. Huyu mtu utaona mabadiliko kwenye harufu yake ya mwili. Unajua tunajuana. Unajua harufu ya mume wako na mume wako anajua harufu yako. Kwa hiyo utaona tu kuna mabadiliko ya harufu. Na hii inatokana na kwamba akitoka siku hiyo kuchepuka. Unajua michepuko ina matashtiti jamani. Mule ndani siku hiyo ndo anakutana na mume wako sasa. Anapanda, atapuliza perfume marashi mbali mbali mule ndani ili panukie. Kwa sababu unajua michepuko anaendaga extra kuliko hata wake ili kusudi amshike mume wako. Kwa hiyo sasa yule mwanaume anaweza akaenda akaoga vizuri pale, lakini zile nguo alizozivua akawa labda aliziweka kitandani ama alizitundika, aliziweka kwenye kabati la yule mchepuko, na mchepuko kapuliza perfume
Kaeka marashi huko ili naye aonekane mwanamke wa viwango. Sasa huyu mwanaume anaweza kaoga vizuri kweli na hawezi hata kuoga kwa sababu anajua nisipooga nitashtukiwa. Kwa ataoga vizuri nini nini ili usigundue. Lakini zile nguo zitabaki na kale kaharufu cha mule ndani. Na sio tu hako kaharufu. Kuna ule muda anaondoka wanaagana. Anaweza akamkumbatia nini kumuaga. Kwa hiyo muda huo yule mchepuko si anakuwa tena amejipulizia ile marashi ile yanukie tena. Kwa hiyo ile harufu itabaki kwenye shati ile. Akija nyumbani utasikia tu harufu ambayo sio ya kwake. Si unamjua mume wako? Utahisi tu hapa kuna kitu hakiko sawa. Na ukisikia hiyo harufu ujue siku hiyo ametoka kuchepuka. Na inawezekana pia huyu mtu ukishtuka ukamwambia mbona unanukia harufu ambayo sio ya kwako? Akwambia nilikutana na rafiki yangu bwana tumesoma naye miaka mingi. Kwa hiyo tulivyokutana sasa ile nikamkumbatia, unajua tujaonana siku nyingi. Kwa hiyo nahisi sasa ile perfume yake yule ya rafiki yangu ndio ambayo imebaki kwenye nguo yangu. Huo ni uongo. Lazima ajidefend hapo. Lakini pia hiyo ni dalili ya kumjua ya harufu, lakini pia ili umjue kwamba huyo mume wako anachepuka. Kama alikuwa sio mtu wa kutumia perfume. Yaani alikuwa yeye na marashi marashi haya ni vitu vile tofauti. Lakini kipindi akishaanza kuchepuka utamuona anaanza kutumia marashi. Ah, haya marashi mazuri bwana. Haya marashi haya, hii perfume hii bwana ukipaka nasikia inakuwa nzuri kweli. Rafiki yangu aliniambiaga bwana. Kwa hiyo anaanza kununua marashi mbalimbali. Na yawezekana hayo marashi anayonunua ni mchepuko ndo amemwambia anunue, sio yeye. Mchepuko ndo kamuelekeza, nunua haya ndo huwa mazuri kweli, yani ukipaka unanukia, kwa ataenda kuyanunua. Lakini muda mwingine anaweza kawa sio mchepuko tu amemuelekeza, ila yeye anataka anukie tena kampata mtoto huko. Aende amenukia, si unajua? Ili mtoto naye amuone wa maana. Kwa hiyo ataanza kujipulizia sana sana mapafyumu. Ujue kabisa huyo mwanaume anachepuka 100%. Lakini pia huyu mtu akitoka huko akirudi nyumbani ye mwenyewe anakuwa anajishtukia shtukia kwamba yawezekana kuna kaharufu kamebaki baki. Akifika tu kitu cha kwanza atavua hizo nguo alizotoka nazo huko anaenda kuziweka kwenye sehemu ya nguo chafu kule ili usizione. Na anaingia kuoga haraka haraka ili usishtukie chochote. Kwa kimona tu anarudi haraka anaenda anavua nguo, labda alikuwa ni mtu ambaye akitoka huko anakaa sebleni na nguo zake, anaangalia taarifa ya habari, lakini siku hiyo anakimbilia moja kwa moja kwenda kuzivua zile nguo na kukimbia moja kwa moja kuoga. Kwa nini anaoga? Kwa sababu anahisi yawezekana kuna mabaki sikuvitoa vizuri, Kwa hiyo asije akashtuka, kwa anaenda kuoga sasa ili ajihakikishie kwamba yuko sawa. Lakini pia huyu mtu mkague kwenye mwili wake. Utagundua ana malove bite. Kwa sababu akiwa ametoka kufanya, lazima utaona tu love bite nini, lazima uvione kwenye mwili wake. Ujue kabisa ametoka kuchepuka. Jamani, mimi kama kawaida ninawasisitizia, kama bado haujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa hutoi pesa yoyote, ni wewe tu kubonyeza alama ya kusubscribe na unapata elimu hizi zote hapa. Sasa subscribe ili kila ninapoposti uwe wa kwanza kutazama video. Mimi sina la ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine. Na wapenda sana sana. Msisahau kuacha komenti zenu hapo chini. Unaweza kusema chochote. Ni nini ambacho unatamani mimi nikizungumzie kuhusu mapenzi na mahusiano? Nitakifanya kwa ajili yako. Na wapenda sana. Bye bye.